Ya, bwana kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Siku ya leo tunaongea kuhusu mchezo wa mpira wa miguu. Jana kulikuwa na vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma ya pazia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimewakera wengi na kuna wengine pia wamepoteza maisha kutokana na mgogoro ambao ulikuwepo ama vurugu mechi kati ya mashabiki wa Gor Mahia na Nairobi United. Sasa niko hapa na mwenzangu ambaye anajulikana kama Bonga Boli, Michael Were Muhusi. Na kwaje mzee? Safi, nashukuru. Naam. Jana kulikuwa na mchezo wa mpira wa miguu katika uwanja wa Dandora Stadium. Gor Mahia walikuwa na titiga na Nairobi United, ambapo kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika. Gor Mahia walikuwa kifua mbele na bao moja, alafu baadaye Nairobi United waka equalize, ambapo kawa na vitu vingi ambavyo vilifanyika. Sasa ningependa kujua mtazamo wako kuhusu issue nzima. Ni kitu ambacho kimeshtua wengi na ni kwa nini sasa hata uwanja wenyewe uliruhusiwa kutumika? Manake awali tayari walikuwa wameshasema kwamba uwanja huo kwa mujibu wa nyaraka kutoka kwa shirikisho la soka nchini FKF kwamba uwanja huo haukuwa fiti kwa ajili ya mchezo wa mpira wa miguu, hususan ligi kuu. Na pia ukiangalia mchezo wenyewe ni mchezo ambao una moto, unaona, unapozungumzia mashabiki wa Gor Mahia ambao ni wamekuwepo kwa kudumu, lakini kuna pia ambao ni limbukeni wageni hawa kwa maana ya Nairobi United. Mara nyingi wanasema ni hired goons in the name of fans. Kwa hiyo nao pia wakifika pia wana vya kwao, so inakuwa ni kila mmoja anachocha kwa upande wake, whether hired or not. At the end of the day, mradi tu amefika kwa ajili ya kushabikia. Lakini sasa unajua kuna kule prokushani, labda pengine kukejeliana na kadhalika, baada ya Ovelo Ochieng kusawazisha huenda, na ndio sababu ikawa imekwaza upande wa pili. Wakaanza kupapurana, na ndio sababu unaweza kuona dakika takriban 56 ikawa ni vurugu, na hadi kuna watu waliumia. Inasemekana wapo ambao walipoteza valuables, bidhaa muhimu na kadhalika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo, na hujua tena Dandora, kama umefika Dandora ni eneo ambalo is very squeezed ni eneo ambalo lina majengo mengi, barabara ni chache ama ni nyembamba, na hata kwa hiyo utaratibu wa watu kuondoka, kuingia na kuondoka huwa ni changamoto. Sasa unaweza wazia ni vipi sasa kuna vurugu sampuli ile, na labda pengine inakuwa ni changamoto kwa watu kutoka, na ndio sababu unaweza kuona stampede inatokea na kuleta mahasara kubwa. Hapo mwanzoni muongea kuhusu hired goons. Unadhani lengo la wahusika inaweza kuwa nini? Mtu anakuja kwa ajili ya kushabikia timu, ile ni organic. Na mwingine anakuja kwa sababu ameambiwa njoo utalipwa ama njoo ushuhudie tu. Those are two different people. Yeah, those are two different people. Kuna mtu anaenda uwanjani ku watch game kwa sababu ni tamaduni yake. Kuna mwingine ameenda tu kwa sababu ni mkumbo. Ama ameambiwa njoo ufanikishe 1 2 3, unaona? Yeah. Na ukiangalia vizuri, kuna wakati fulani walikuwa wanasema kuwa huu uwanja haufai kutumika katika mchezo wa mpira wa miguu, sana sana KPL, Kenya Premier League, ambapo kuna wengi ambao walikuwa wanasema kuwa ule mchezo ambao unafaa uchezwe pale ni NSL, unaona. Lakini sasa sijui ikakuaje tena wakadivert mchezo ukachezwa pale. Nadhani uwanja wote tu unaweza tumika maadamu watu wawe disciplined. If people are disciplined, uwanja unaweza ukatumika tu pasi na kujali uko wapi. Lakini sasa kwa vile binadamu sio mtu wa kutabirika, na hususan Mwafrika, na ukishajua trend za watu pia lazima uchukue tahadhari, kwa sababu katika hili unapozungumzia uwanja kutotumika, labda pengine wakiangalia mitazamo kadhaa. Kuna timu ambazo zinaweza peleka pale ikawa haina shida, unaona, na hata in case of vurugu, kama ni timu kubwa Gor la labda pengine Shabana na bla bla bla, katika uwanja kwa Kasarani ni rahisi sana kufanya contain situation.
lakini kwa upande wa Dandora is very difficult. Movement yenyewe hata gari kuingia na kutoka ni problematic. Even though ni uwanja mzuri ambao ni wazulia, ni uwanja ambao ukifika kwa ajili ya kupata burudani na kushabikia timu, it's a very nice place. Unaweza fika ukatulia, unakaa kwenye seat. Serikali ya county imejizatiti kuna huo uwanja na story ndefu. Manake nilikuwa nazungumza na one of the boys from the area, anaitwa Zangi. Alikuwa mchezaji wa zamani wa Mathare United, Kimbo na kadhalika. Huo uwanja wa Dandora huo ulikuwa na kuwa grabbed in 90s, ilikuwa inakuwa grabbed na wanyakuzi wa ardhi. Na hata beacons ilikuwa ishawekwa kabisa. Hata kwa chief pale ilikuwa sehemu ya uwanja, unaona? Ikishikana na Tomboya Primary. Lakini sasa wale vijana baada ya kufukuzwa wakaenda kucheza kwenye uwanja fulani pale ni karibu na dumping site katikati. Unajua pale kuna moshi. Moshi ambao unajua pale moshi ni throughout kwa sababu kuna takataka zinachomwa. Sure. Yeah, so wale walikuwa wanatatizika kifua na kohoa, saa zingine hata kama ni mchana waoni wanacheza. Wakasema hapana, wacha turudi kwa grao. Wakirudi bado Wamasai wanawafukuza. So kuna siku wakasema haiwezekani, wacha tuende tukae kwa, wakitufukuza pia tunawatimua. So ikafika mahali wakawa wanavurugana, ikafika wakachukua hizo, waliweka beacons mpaka wakaweka sengenge hizi wanapiga ua. Jamaa anachukua hizo miti hizo wanapelekea jamaa fulani alikuwa anachoma mandazi hapo. Wanampa zingine wanamuuzia. So ikaleta noma sana. So there's a politician mwisho akaingia, alikuwa aitwa the late Mugabe Were. Mugabe Were akaungana vijana wakasema uwanja tutaiprotect kwa faida ya vijana wao wakichezea hapa. Wakina Zangia and the rest wakaipigania, hata wakina Gidigidi Majimaji hao, wakina Gidi na Maji, unaona. Wengi wa hao vijana walikuwa pale Dandora. So mpaka leo uwanja ukawepo, na baada ya Mugabe Were kuuawa na Sonko akachukua usukani, akaanzisha utaratibu wa kuujenga, na baada ya kufurushwa akauacha njiani. Mheshimiwa Sakaja akaja, kwa bahati mzuri hakubeba ujinga ule wa kuachana na miradi aliyopata ikiendelea. So akaiembrace na make sure umekamilika, unaona. So pia sifa ziendee viongozi ambao wamefanikisha uwanja huo uwepo, na uwanja umejengwa kwa faida ya matumizi ya kukuza vipaji. Kwa hiyo kuna zile high voltage matches zinaweza wekwa kando, lakini zile ambazo zina low risk zinaweza tumika pale kwa mtazamo wangu. So sio sawa kabisa upigwe marufuku, kwa sababu soka siku zote huwa ni mashinani. Ukienda pale Liverpool ni mtaa, ukienda Everton ni mtaa, ukienda Frankfurt ni mtaa. Viwanja hivi vinajengwa mtaani, that's why lazima zijae. Na football is not a gentleman's game. Football ni mchezo ambao unashabikiwa na wahuni, na mchezo na wangwana. Unlike rugby, unaona. Rugby inachezwa na wahuni na inashabikiwa na wangwana. Inakuwa hivyo Na ukiangalia, unajua vitu kama hivi sasa tukumbatie uhalisia. Unajua katika ile hali ya vitu kama hivyo kufanyika, kuna yule ambaye tunaweza mwekea lawama. Kwa maana unajua kabla mchezo katika uwanja husika, kuna ile hali ya wao kuangalia kama kuna hitches za kiusalama, vitu kama hivyo, mashabiki kufika kutoka itakuaje kwa ujumla. Kwa maana hapo ukiangalia kuna shirikisho la soka nchini Kenya FKF, na nina imani ya kuwa kuna wale ambao wanaangalia hizo issues za security. Unajua pia katika hili hakuna mtu alidhamiria kwamba inaweza tokea. Now that imetokea, labda pengine watachukua hatua za kimsingi. Katika hili kwa vile huwezi sema kwamba Leopards na Gor icheze pale, ama Shabana Gor ama Shabana na FC Leopards ichezwe katika uwanja ule. So hiyo tayari tushajua it's very impossible. Nao sasa wamekuja hao ambao tunasema wengi wanawachokoza kwamba these are hired funds in the name of hired goons in the name of funds. Wanawekwa pale kwa ajili ya kwenda kupiga vuvuzela na kadhalika. Maadamu mtu amefika uwanjani is not a goon, huwezi jua sema huyu ni goon ama huyu ni fan. Maana yake kwa upande wa Gor Mahia ukiangalia kuna mtu amekuja kweli kushabikia timu, lakini kuna mwingine amekuja kwa sababu ya fujo, unaona. Unapata mtu amefika uwanjani amelewa, mwingine anavuta bangi pale, anajiongea. Sio ubabe upeleke kwetu.
Ipeleka ujinga kwenu. Ubabe, kujiona mara Leopards wamekuja na kunywa pombe. Ni kama ndiye amepewa we sample ya kujaribu kuonja pombe aonekane ni mtu wa maana sana. Mwonjaji. Shabana wamekuja ati sisi. Hiyo nguvu itumie kwa kugenerate income. Yes. Lakini unapokuja uwanjani, tulia, shabikia, furahia, ukimaliza toka salimia na nyumbani. Unaona? So tumekuja hapo kwa ajili unakuja commission and you just want to see to watch football na tuone entertainment, mchezaji yupi, bao limefungwa vipi, matokeo ni yapi. That's all, that's what we want. Lakini sasa ikija hapa ndio useme nani wa kulaumiwa. Of course cautions must be taken because football issue na security is paramount. Na nadhani lazima pia hilo lizingatiwe. Kwa hiyo everything in line na squarely na federation. Yes. Na home team. Home team kama ili insist ichezwe pale wakijua kuna hatari, now that's up to them. Unaona? It's unfortunate that somebody or characters are to lose life. It's so unfair. Unaona? A lot needs to be done in terms of mitigation, kudeal na security matters in terms of safety ya players, safety officials, safety ya production team kwa maana broadcasters, safety ya fans, safety ya officers, because pia askari ama wale stewards, they are also human beings. There's nobody who is immune kwa vurugu. Unaona? Unaona askari nitakana aje afanikishe ulinzi ama kutoa huduma ya ulinzi, unamtishia kwa mawe, crude weapons. Pia ni mtoto wa mtu, baba wa mtu. Mtu kama mimi naweza sema okay, si lazima hata nikusaidie. Anaweza enda nikakaa pembeni huko mlimani huko. Mkichoka mje muokote mpeleke. Because mimi ni binadamu. Who told you that being a police officer ni chuma fulani hapa ama ni Iron Dome ya Muisraeli ambao ukinipiga inakuwa inagonga tu ikianguka chini? No. Police officer pia ni mtoto wa mtu, baba ya mtu, mama ya mtu, demu ya mtu. Unaona? This is a human being. Is she or he is only there kusaidia, kuguide, kwa sababu hajakuja katika arena ya vita. Sure. Amekuja katika arena ya entertainment. So in case of mushkili kidogo, kuelekezwa, and your own security in case of mvamiwe. Unaona? They are there with a purpose. Lakini want them unruly, yani mtu ambaye yuko unruly tangu high school, ndio tabia yake. Amekuja, amemaliza, amemea ndevu, bado tu ana ujinga kwa kichwa chake. What do you expect? Sure. Even me as a police officer or a security guy, nikiona ujinga wako umezidi, na nakaa kando tu na nakutazama. Mpigane, malizane, mkiamaliza mizoga yenu ije okotwe, mwende mkazika, kwa sababu pia mimi na maisha. Story ishi hapo. Naweza enda na ngangana, niko on duty, nilikula oath. Oath yenyewe nikienda nimeumia. Haya, OCS pia anaanza hadithi na pauko na pakawa. Treatment inakuwa ni problem, familia inaanza kuhangaika. These cases we see them. Unaona? Being a security officer katika maeneo hatari hapa nchini Kenya ni sawa na yani una risk, yani in case of anything mzigo itakuwa upande wako. Kitambo ulipwe pia unaweza pata pengine ni process. Unaona? Yeah, so unapokuja uwanjani, be considerate yourself, your neighbor and the rest. Unaona? Don't just be reckless. Unaona? This is a civilized society. Why should you come kwa ground alafu naanza kuleta seke? So this one squarely goes to the home team and also the Kenya Football Federations. Yeah, they must be answerable. The reason is because don't hata basi ya Azam, basi ya Gor zilipigwa mawe unaona so safety ya kila mtu pale ilikuwa ni at risk. Unaona? So kwa mtazamo wangu the two guys the two nasema taasisi hizo mbili kwa maana home team na federation lazima ziwe answerable. Yeah. Unajua sasa kulingana ile statement ambayo ilikuwa imetolewa na Nairobi United ni kama pale ukiangalia kwa undani wako wanajaribu tu kuleta kile ambacho tunachokita blame game. Yeah, blame game ni kawaida ya binadamu ameundiwa hofu. So lazima ukijishuku wa kwanza lazima ukurupuke. Unaona? So utablame huyo, utablame huyu, yule mwingine atasema mjitetee. Yeah, Gor pia watablame huku. Unaona? So blame game ni sehemu ya part of conflict resolution. Unaona? For you to make it hata ukienda Gaza, ukienda Israel, Palestina, kila mtu ana blame mwenzake.
ukija hapa sijui kila blame game is always part of conflict, right? So what is the resolution? Unaona, solution ni nini? Okay, imefanyika, solution ni nini? What caused this thing? 1 2 3 4, unaona? Yeah, so that's it's up to the federation now. Yes. Kuna ile kamati maalum ya kutatua migogoro. Yeah, so itaangalia, maana yake mpira kusitishwa dakika 58. So does it mean that points zitapewa home team ama away team, unaona, ama mchezo utaendelea kuanzia dakika 58 kuendelea. Yeah. Alafu najua kuna ile conflict between the two teams, especially baada hiyo inaitwa Nairobi United kuivuruga Gor Mahia kwenye finali ya Mozartbet pale Ulinzi. Pia walimfukuza Ziko akajificha chini ya bado alimtimua mbaya sana. Bado kuna hiyo beef hiyo. So wale walirukaruka wakafurahia, na wale mashabiki mashabiki wa Gor at that time hawakutafuta na mashabiki wa Nairobi United. Wale walitafuta tu technical bench. Wote walipotea, they vanished. Ilikuwa hapa Ulinzi hapa. Yeah, Ulinzi Sports Complex. Kutafuta Ziko alikuwa shavanish, unaona. Sasa hizi hata anafuatilia tu akiwa huko Tanzania. Na ni masaibu ambayo ameyapata akiwa mchezaji, amekuja amekuwa kocha. Hata there's a time was it 2012 for what? Pale City Stadium. Wahuni pia walitumwa kuja kumvuruga, na yeye pia alikuwa na genge lake la kumprotect, unaona, kumkinga. So sio jambo rahisi. Gor Mahia, FC Leopards, Saisha bana, sio timu za kuendea kinyonge hivi. Na hata huyu kocha huyu vile namuona huyu Charles Akno huyu ana kazi ya kufanya. Kuna wakati game ilikuwa mchezo Karuturi, I think ndio ilikuwa the year 2008 ama ngapi hapo. Mashabiki walifika na fimbo hapo, wakataka kumnyorosha mgongo. Wakamwambia wacha tukuache tu, usije ukatulaani, lakini ongea mbele hii kamera kwamba umeresign. Kocha akasema umeresign. Na hivyo mtu vile rudi kwao. So na huyu pia ni wagani ujue. So kuna mambo mengi hapo. Wanataka matokeo, sio ubabaishaji. Unajua kukuwa kocha wa Gor Mahia hiyo ni high risk job. Yeah. Makocha wote huwa hivyo. Hakuna kazi rahisi. Coaching ni kazi ambayo imejaa pressure. Na kinyume cha Gor Mahia na FC Leopards na Shabana kwamba unakuwa coach, kuna pressure mashabiki. Hata kwa Posta Rangers, Samu wa Bandari pia kuna pressure. Lakini sa pressure pale ni ya kuchafua CV, matokeo mabaya, na pia kufutwa wakati wote. Kuna mtu ambaye anapenda kupoteza kazi, unaona. So ndio mambo ambayo kidogo unaweza kuona kazi ya ukocha ni ngumu. Wanasema coaches are hired to be fired. Why? Wachezaji wanabaki, makocha wanaenda. So they must always deliver. But at the end of the day, football is all about luck, strategy, na pia vile kitu ambayo inaitwa techniques za kipekee against your opponent. Ufundi. Yeah, you cannot just say that football is logic, that leo tunaenda kuwafunga. No. Football is not logic, kwamba tutakuja hivi, taenda hivi na hivi na hivi tuwashinde. It doesn't work like that. Timu ambayo inaweza kuona ambayo ni nyonge itakuja kula. Hata hii tayari hii timu inaitwa Nairobi United tayari imeanza kuonyesha kwamba they're good in terms of making it big katika league. True. Look at how they're performing the first time they're representing the country in continental assignment, the Confederations Cup. Yes. Look at how they performed the first round, second round, preliminaries. They've advanced to the group stages. After advancing the group stages, it's all about now trying to make it possible for them at least kumaliza in a better position, even though Taro shapoteza against two teams. Well, we can't blame them because it's the first time. Some of these guys ndio wanapanda ndege for the first time. Some of these guys at least wanakutana ile exposure. True. Unaona, so hapo ndio kuna, but you see their commitment, ile touch ambayo ipo, alafu pia financial support from the management, unaona, in team ya Nairobi County, unaona. So there's a lot in terms of trying to make it a very timu ambayo ni shindani, unaona. Yeah, timu ambayo ina uwezo mkubwa. Ukiangalia kocha Muyoti, this is a seasoned coach, player, unaona. Thika United, FC Leopards, Harambee Stars, very calm, very tactical, unaona. Anajua kusemezana wachezaji, very firm behind the scenes, unaona.
So there's a lot that makes Nairobi United to be very competitive, unaona. Yeah, la Gor has to do its stuff, FC Leopards and the rest. They must also equally know that kucheza against their opponents means that wale pia wamekuja wakiwa very well or very much prepared. So it's all about doing your best within 90 minutes na utoke na matokeo. Yeah. Tukimalizia unaongeleaje ligi kuu, mchezo wa mpira wa miguu nchini Kenya kwa ujumla? Yeah, I think it's on the right trajectory. After a very long time tulikuwa tunaona kuna msukosuko pana pale, kuna ukosefu wa viwanja, kuna labda pengine timu mpaka sasa naona kwa umbali bado kuna timu ambazo zilipwi. Kama Sofapaka alikuwa nasikia wachezaji mpaka wanalipwa 7,000, sijui ilikuwa ni Sofapaka kama nini ama Mathare United. Kuna wengine wanacheza just for passion, 7,000 kila mwezi. Yeah, na hata zitoki, unaona. Tetesi hizo. So minute unless waje wasebe the least paid, unaona. Yes. Alafu kuna tatizo na usafiri, unajua kama kuna ukata kwa maana lack of funds, it becomes more difficult for any team to operate. Operations in terms of making a team to move from one point to another one, and also zile mahitaji ya team, unaona, inakuwa ni changamoto. Yeah, pia kuna hiyo winning allowances ukidraw na kadhalika. So for a team to perform, hata Ulinzi Stars licha kuwa ni kikosi cha jeshi, they've really gone through turmoil, unaona. In fact they're not in good position, but as time goes by I want to believe that watarudi katika nafasi yao. Kwa sasa wako chini ya mchezaji wa zamani ambaye amekuwa ni captain for a very long time, mchezaji ambaye ni DNA wa hiyo team, kwa maana Steven Ochola amekuwa Mathare na amekuwa Thika United, akajiunga na Ulinzi amekuwa pale kama player, kama captain. So hizi pressure zote najua if given time pamoja na mtu ambaye kumsaidia, I know watafika mbali, unaona sasa. So teams zina changamoto za kifedha, ingawaji tayari SportPesa imeingia kwa ajili ya kuinua kiasi. Federation pia juzi wameondolewa vikwazo vya kiuchumi na FIFA. Kwa hiyo watakuwa napokea mzigo, na pia najua as time goes by sponsorship itakuja kwa wingi kwa ajili ya kuwezesha vilabu mbalimbali, kwa sababu this is a full time job. Ni kama ni sawa na mtu ambaye ameenda kusoma news katika kituo, ama mtu ambaye ni mwalimu, ama mtu ambaye ni officer fulani. So this is a full time job, and sports inalipa zaidi duniani. So I want to believe with the time everything itakuwa sawa. Muhimu sana bana, nimeshukuru. Tumeongea mengi kuhusu vurugu mechi ambayo ilishuhudiwa kati ya Gor Mahia na Nairobi United, na vile tumeangazia vitu vingi ambavyo vinafanyika nyuma pazia katika ligi kuu nchini Kenya, mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile kushare. Tuko hapa kama Habari 254 TV na Bonga Tube Media pia, sio? Bonga Tube Media na kwa upande wa michezo Bonga Boli sports. Pale kuna mambo ya local football. Kama juzi tumekuepo pale Annex Stadium, ambapo Posta Rangers walikuwa wanacheza against Bandari FC kwa draw. Unaweza kuona Bandari walifukuza kocha Borji, wakamleta kocha wa makipa kwa maana Razak Siwa yupo pale. Nilikuwa nazungumza na wachezaji wa kina Balecho, kina Brian Otieno ambaye alitoka kule Suba Director akaingia Posta Rangers. Posta Rangers pale mwalimu anaitwa Kumbi alimleta. Na nimezungumza na kina Ojunga, Geoffrey, unaona baadhi tu wachezaji pale kuhusiana na mchezo wanaonaje. They talk pale Bonga Tube, Bonga Boli Sports. Wanajieleza purely football na hata riadha ikiwezekana. Niliona uliongea pia na Osborne Mande pale. Osborne Mande pia nimesemezana naye wakati tumekuepo katika ule uwanja wa SportPesa Arena kule Murang'a, ambapo ametoa kauli yake kuhusiana na uwepo wake, na walikuwa katika hali mbaya. Unajua ligi by the way is very competitive. Yes. Yani timu zinaachania alama 2, 1, 3. Unaweza kuwa namba 18 ama namba 17 na mtu amekushinda alama 2. Ukishinda umeingia mpaka top 5, unaona? True. Yeah, so pale that's unaona kuna tension kubwa. Na bingwa mtetezi ni Police walipoteza against Murang'a Seal. Murang'a Seal ilikuwa third last.
baada tu ya kushinda ameingia top 10, unaona na ilikuwa mchezo mzuri sana. Naangalia bao lake Waithira ulifungwa kwa ustadi mkubwa sana kutoka kwa jamaa anaitwa John Haki. Kwa mchezaji anaitwa Haki. Ndio John manani Haki ya yule jamaa alikuwa ni Miteto yule ambaye alikuwa Abud Omar. That guy is industrious man. Yuko sawa sana. Yule jamaa ni mpambanaji. Yaani nimemtazama katika mechi 3-4. Yaani akiingia uwanjani concentration pale. Kafupi hivi lakini very stubborn. Anakimbia pembeni kushoto, ndio yule amekuja crosses, ana hard tackles. No, he's a good player. He's a good player. No wonder anapewa nafasi ya kuanza game. Ndio kupewa nafasi si mchezo. So amefanya kazi kubwa ile Vipers nani akajaza vizuri. Na pia kuna huyo kipa wa Police ni noma. Yule kipa hatari sana, yupo vizuri kwa uwezo wake ule, kwa maana jinsi anavyonyumbuka, timing yake kutoka mahesabu. Hata kuna mmoja alikuja kazuia Waithira kutofunga pili, John Kiplagat, mchezaji ambaye amedumu katika ligi kuu taifa for almost 15 years. Captain kwa faida Mrangasil. So tunazungumza na wachezaji wote, tumeongea na wachezaji wa Shabana, unaona TM wao na kadhalika. So there's a lot, if you go there you get a lot of local content in terms of the SportPesa League, Kenyan football. Yeah. Safi.